Hujambo mpenzi mtazamaji wa Culture Hub TV, natumai ubuheri wa afya na karibu katika street engagement quiz. Na leo hii tuko hapa Stay Market. Stay Market iko Kabuchai constituency, Bungoma County. Leo tunataka kuuliza maswali kuhusu ukamilishe methali na wingi wa pa. It's about to go down. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Gabriel. Nataka uniambie wingi wa pa. Pa tu. Congratulations. Nikamilishie hii methali. Adui angukapo? Urafiki anaamka. Angalia kamera. Adui angukapo? Hey. Muamushe ikue. Sawa, ebu tuende kwa huyu mrembo. Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Eda Wanyonyi. Eda Wanyonyi. Wingi wa pa ni nini? Mapa. Alafu kamilisha hii methali. Adui angukapo? Munyanyue. Congratulations. Asanti sana Eda. Kulikuwa na hapa. Huyu hapa huyu. Yeah, kuna huyu rafiki yetu hapa. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa Joseph Wafula. Bwana Joseph Wafula. Wingi wa pa? Ni pa tu. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow. Adui angukapo? Mwamushe. Asanti sana. Kulikuwa na rafiki yetu pia hapa ambaye alikuwa anataka kuongea. Ndio huyu hapa. Habari yako? sawa. Sasa. Poa sana. Unaitwa nani? Da Joel. Joel. Kamilisha hii methali. Adui angukapo? Si rafiki yako lazima umwamshe padre. Na wingi wa pa? Papa. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Kwa Clay Wanjala. Clay Wanjala. Wingi wa pani? Paga. What? Alafu nataka ukamilishe hii methali. Adui angukapo? Na mwamusho. Asanti sana. Tezi mtazamaji. Oh, pia umekubali? Sawa. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Davis Wanjala Barasa. Bwana Davis Wanjala. Nataka uniambie wingi wa pa ni nini? Papa. Krizo. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here man. Shit, I'm saying. Get inibu. Sema hapo. Get out of here for real. I'm saying. Get... Culture Hub TV, natumai umeweza kupata majibu ambayo yanaburudisha sana. Na je, pia wewe una swali ama una jibu ambalo unafaa kujibu? Wingi wa pa ni nini? Na ukamilishe hii methali. Adui angukapo? Unafaa kufanya nini? Nimekuwa wako Charity Barasa, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye YouTube channel yetu, pale Facebook Culture Hub TV, pale Twitter at Culture Hub TV, pale Instagram at Culture Hub TV, na pale YouTube Culture Hub TV. Nimekuwa wako Charity Barasa.